Tunajua mama Yesu jo alikuwa ni Maria, ni Maria Virgin Mary. Yaani alikuwa mrembo mbaya. Ndio maana hata alipata Yesu bila kuzigidhwa na Joseph. Unapata? Sasa tuna appreciating madem, ndio maana tunaoita mama Maria. Maria life. Sawa, nimesikia. John ndo ametukari. Hii life ilikuwa ngani tough mbaya. Juu unaona kaa piki ni na uwezi provide kitu unadai, unaitisha I come through. Na ukiona wale mapikini wengine wa familia hizo zingine una feel ile ka pain. Ule mbona madhangu hawezi. Sasa unajua kuna zile vitu zinakaa kwa kichwa yako, unaanza kufikiria vitu mob. But mimi nilikam nikalan ku live na life venye inaniteki ndo naenda. Naenda hivyo na adapt. Ikiniteki hivi naenda na adapt. Sasa ikabaki wife amekam na yenyewe ka Biblia inasema mwanaume ndo kushughuli. Wacha niweke wife kwa dau nimshughulikie. Responsibility na kama hapo. Na kwa dau ni wapi? Kwa keja. Sasa ukatoka kwa mother. Tukaingia na wife. Tukaingia kwa kabit sita. Kwanza tulikuwa tunalalanga kwa malojo. Zile za jil. Bridge kuna wase wengine wanasemaga huwa mnalipisha wase kupita hapo. Kulipisha tunalipisha. Lakini kuna watu watulipishi kawa watu hii mamadha wana ball, watu wako na inaitwaje shida ulemavu. Hero vipi? Poa baba. Uko salama? Ngome ni moja. Tunaona walemavu, watu wazee, washosho hivi. Au sawa hawalipi. Na mnalipisha how much? Lakini msha make peace. Peace bado. Peace mpaka wakuje tubanje. Hiyo lazima watu weke kwa table. Juzi mimi ndo walikosea walio wengi. Wamekosea watu wengi. Si mimi peke yangu. Malawama ni mingi na malawama ukiishi na lawama si tifi. Lakini wewe umewasamea. Mimi? Mbona niwasamee na wanajichocha? Siwezi wasamea. Mpaka tubanje, lazima tuongee. Madocho ni mjamo kanairo. Kama haunau hautanau na kama unanau utanau. Vitu kwa yura ni bwana. Oya. Ngumi ni jamo nini? Ngumi ni jamo. Chorea buegze. Leo ni ile siku straight out of Gota City. Kama hamni nauo, leo niko Gota City and I want to speak to one Madocho. Nisikie hii mtaa, what is it all about? Na pia anasema ngumi ni ngapi? Moja. Yet to find out what that exactly means. Let's do this. Ndugu, unasemaje? Ngumi ni jamu. Ngumi ni jamu. Inamaanisha nini? Lakini utaniambia. Anaitwa Madocho mwenyewe. Wakanairo ni jamu. Wakanairo tena. Yaje bana. Poa sana. Asante, tumefika base leo hapa. Mnaita Gota City. Gota City. Leo unaona have a stone, have a base. You can have a stone. Have a stone, have a base. Ndio. Pia uzoe jeans kuparara. Bana we. Lakini iko sawa bana. Bora umetulia. Wewe unapenda kutulia hapa ama nini? In area tu, unajua si pale popote area una relax. Ukihola medi hivi una medi. Ukihola medi inamaanisha nini hiyo? Yani ukitulia, ukimedi, yani ukifikiria tu mawazo zako. Meditation. Kabisa bana. So mimi nataka wase wenye wamekuona leo, I want to try ni keep up na language ya Gota City. Kabisa. Ukiona naenda nje kidogo nirudishe mtaani. Haina mambo. Sawa. Nataka wale wase wenye uligo viral kwa hii video yako ukisema wewe hata uninauo na kama unajinauo venye unajinauo monchoka ukuje ubanje hapa kwa ghetto tukusikize. Kuna msee alikuwa amekasirisha sana. Sijui alikuwa nani. Lakini nataka leo wase wakujue, wajue unaitwa nani, umezaliwa wapi, home wapi. Kabisa. Mimi naitwa jina sasa hiyo watu sasa wanajua Madocho. Lakini yangu yenye iko kwa ID ni Alessandro Olocho Santo. Alessandro Olocho. Buda ulitoka lini Spain? Si Spain. Zingongo alikuwa Muitaliano. Zing ndio Buda. Alafu Roko alikuwa
Roko si alikuwa, Roko ni Mjaksus. Ala. So Mjaksus ni Mjaluo? Mjaluo. Okay. Nimeshikadisha hapo kidogo. Uko bie. Uko Riang. Na ulizaliwa when? Nilizaliwa 1990. 26th Boxing Day hapo, Christmas. Ndio maana ile siku ulikuwa unasema akuje. Mimi niko Riang. Mavi devils zinaweza muoka baya. Mimi ni Lion tu. Kama umejitambua, si wewe ni Mbwegze. Sisi sasa ni Mbwegze World Boss. Size yake kabisa. Na shule umeenda wapi? Umesomea tu huko? Nilisomea Satellite. Tulikuwa tuna Park City. Side za Ungwaro huko Wanye. Then kuingia Raima nikaingia Tao sasa Kanairo. Class 1. Kuanzia class 1 sasa nikachopia Khalsa Race Course Primary School. Sasa hii ni Mboka. Kwa Muhindi aligeuza ni Mboka. Sasa hii si chuo. Mboka inamaanisha nini? Ni shughuli sasa. Sasa hii wanauza vitu za usi. Kwa hiyo chuo. Alifunga shule. Alina hiyo si. Siko sasa nikarudi nikachopia Jamu. Ilikuwa when? Jamu. Guy 2010. Unaingia kuanzia 2007 kuanzia 2008 hapo. 2007 to 8. Kamaliza pale form 4. Wapi? Nilikuwa Mauru. Hiyo ikaniingiza sau Mauru. Nikaanza kujuana na gang sasa. Unajua pale kuna ile inaitwa peer pressure. Peer pressure ya chuo ni noma mbaya. Ukigivina huwezi evade. Lazima tu utaenda na wave. Sasa I think niligivin, but pia si ati naweza ikasi tu ilifundisha kibir. Acha nikufunza vitu kibao yani. Kibir. Kibir mbaya. Sasa sawa. Niko shule leo. Leo mimi niko Jamu. Kabisa. Ilinivutisha line. Juu hapo kwa hiyo life kuna vitu nilifanya. Siwezi regret juu nilizidu. Unaona? Kanini? Nilifanya vitu kibao. Kuna time life yangu nilikuwa yenyewe napiga watu mavidevu taomba. Jam session nilienda zote. Inaitwaje? Marev nikaanza kuingia. So unajua pia life yangu si ati nilikuwa kwa do. Nilizaliwa Park Road Hospital I think. Tukaishia Lakoko. Lakoko ni wapi? Coast. Zingu wangu ni Muitaliano, pia alizaliwa Kanairo lakini alizaliwa Coast. Ni Muitaliano wa Coast sasa. Kwa hivyo kuna roots za Kikosto. Sasa si roots za Kikosto, ni Muitaliano lakini ni wale mafore na wanamuoko na wanahula medo na settle sasa. Wana settle huku hivi. Sasa venye tulienda Coast tukaishi nao, sijui alikosana nini. Roko na Zing, hiyo ilikuwa mambo ya ikabaki tumerudi na Roko. Sasa si Zing wangu tulimwacha. Sasa kuanzia hapo life yangu ikakuwa ni mimi na mother. All through. Tunaenda tukidigidha. Kudigidha ni kuhustle. Siko mbaya. Sasa hapo on the way mapikini wakaanza kunifo. Roko wangu akamarika area nyingine, akapata mapikini wengi. Zing wangu na akamarika pale pengine, akamarika mali pengine pia. Si unaona sasa mbegu tuko wengi. Tuko wengi mbaya. Kawa ngapi hivi? Tuko kaa 7 plus 1 marehemu. So mabro wote ni mabro na masiza. Masizi ni Wambwegze. Kama zile ngumi ama. Ngumi unajua mbili ni za World Boss. Mbili ni za World Boss. Sasa so masizi wawili na mabro watano. Na mmoja akapasi. Mmoja alipasi. Sasa hata mgonjwa ama nini? Kuna ka incident tukalimpata hizo maenzi. Ikamchukua RIP. Pia Buda alidedi pia 2010. 2011. Pia akabuda. Sasa si unajua hapo kwa hiyo life yangu na Morocco. Na ule step ikakuwa ni difficult, mbaya. But Saju Morocco wangu pia alikuwa ananipenda venye ananipenda, akanitupa kwa mgrandi. Sasa grandmother wangu.
Actually nimeishi na grandmother yangu pia sana. Unajua saa mroko wangu alikuwa ni wa kumove. Mara ako Far East, ametoka, amekam Umo, ametoka, amekam Ungem, ametoka, yani anaruka ma street. Sasa mara niko kwa Mukoro, nimetoka nimerudi kwa Granny, nimerudi kwa Mukoro jule ya kumiss Mukoro. So unaika wewe ni piki ni una miss mother jo. Bado kuna ile missment. Hii life ilikuwa ngani tough, mbaya. Juu unaona kaa piki ni na uwezi provide kitu unadai, unaitisha I come through. Na ukiona wale mapikini wengine wa familia hizo zingine una feel ile ka pain. Ule mbona madhangu hawezi. Sasa unajua kuna zile vitu zinakampa kichwa yako, unaanza kufikiria vitu mob. But mimi nilikam nikalan ku live na life venye inaniteki ndo naenda. Naenda hivyo na adapt. Ikiniteki hivi naenda na adapt. Sasa ulikujaje Gota City? Gota City roko wangu ndo alikamingi huko. Tuo 8 huko. Ndo alishiftia huko. Ndo sasa hii mtaa pia ndo ilikuwa inakam. Sasa kukamu huko ndo pia mimi nikakam, nikatoka kwa shushu yangu. Nikakam kustay sana mata. Sasa hapo ndo sasa life yangu ikaanza. Juu unajua simekwambia nilikuwa naruka, sijazoea ni area moja. Kukuja Gota City nikaiweka ikakuwa home kabisa. Ni home sasa. Mimi ni artist. Naona bana. Born coloring book bana, born. Nilipenda tu kuanzia mtoi nikiwa piki ni nilikuwa napenda kuchora. Nikienda na roko wangu ni beautician. Tulikuwa tukienda hizo masalon naangalia zile art nazichora. Sasa nikagrow nikipenda hiyo kitu. Sijafunzwa, nimejifundisha tu walai. Nilikuwa najichora na compass tattoo. Sasa hiyo tattoo ilinibamba. Unaona? Hizi art zenye ziko nimeona hapo Gota City ni wewe umechora? Bado napiga hizo art. Sasa hadi kwa keja nakupigia art. Ina ni yangu. Uni Joka ini Nairobi. Unaona pale imeandikwa Joka Jokes, yani wale Joka joke. Unapata, lakini sasa Joka ana jokes. Hadi interior naweza kupigia ma painting videdly mbaya. Ndio nimepiga hii mboka hii. Mna digitalize. Monchoka, niko bie kila mahali. Gota City. Ni shughuli napiga kabisa. Na nimejitambua, si ati najua hadi nikifanya makosa nataka uniambie hapo umeduma makosa na i correct venye unaita. Mimi yani in short mimi ni artist. Najua mpaka kupika. Mimi ni artist kila mahali na napenda biz. Bali do iko included, naweza piga mboka. Na niko chop. Bora tu nika hivi nishike. Nakupigia mboka. Niko riang kabisa. Hadi kwa radio jo nikaingia. Napiga show mbaya juu yenyewe naweza taka mayouth wengi wanisikie bana. Kila mtu anisikie jo, hiyo saa ndo kitu nadai. Na sauti bado iko bro. Bana, si unaona ume try labda ku apply ni kuulizia. Sijai try. Sijai, hiyo ni sisi danganya. Lakini msana kusikiza saa hii. Labda ni msi yako na show kwa radio. Bana, mwenye jo ako na show jo. Sinaweza kupigia hiyo mboka. Jo, tunaweza kaa chini tupige na unipeleke na riang. Mimi ni mchop. Unanipeleka tu na riang venye inago na mimi nago. Radio personality mgani unatambua sana? Hello. Hapo sawa, unajua Maina Kageni ameshikilia hiyo sekta. Huyo ako didea mbaya. Bonoko big up. Yeye na Mbusi. Hao ni wariang. Hao unajua hao wametoka sasa Gota pia hao. Wamekuwa Gota City? Gota yani bado inamaanisha tu ghetto. Ni venye nimeitweng. Unapata? Sasa wametoka ghetto pia wanajua hiyo lifestyle. Kabisa. Hao kwa bia pia. Kuna wengi, kuna Jalasa hapo. Unaona? Kuna ni kibir lakini wale na nao ni size yake. Hiyo ni Esto, ile ni Nido P8. Alafu sasa ndo wingi. Unaona hiyo area tumegawanishwa tu na mto. Ndo kuje Gota sasa. Yote ndio Gota City sasa. Sasa ghetto mnaona lifestyle ya ubombe na ukipata kila ghetto inakwanga hivyo. Lazima muone life ya
Okay, sasa hii Kibombe maana mnaita Gota City. Gota City. Niko na bado wife yangu. Niko na mapikini wawili. Watoi wawili. Watoi wawili? Charlie na Mdemu ndo big. Ako 9 years. Big sana, nampenda bwana. Huyo sana ni roho yangu. Anaitwa nani? Adriel. Na juu saa hiyo ngumi na hiyo jina inakuanga ngumu. Namuitanga princessa. Na Charlie anaitwa Javier. Buda unaona soap mingi. Telemundo. Unajua bado niko na roots ya Kiitaliano. Si hadi mimi umesikia naitwa Alessandro. Hiyo jina lazima bado ile lineage zing wangu lazima go through. Unapata lazima tu wenyewe tujulikane tulikuwa descendant wa ule Bazenga. Sasa unajua mimi nilitoka kwa Moro. Venye sasa ilibaki Joe nimechukua wife. Wife pia ametoka kwao, amemada Messi, amekam. Mimi pia ikabaki ni Monchoke. Siwezi kaa pale. Sasa ikabaki wife amekam. Na yenyewe ka Biblia inasema mwanaume ndo kushughuli. Wacha niweke wife kwa dau nimshughulikie. Responsibility na kama hapo. Na kwa dau ni wapi? Kwa keja. Sasa ukatoka kwa mother. Tukaingia na wife. Tukaingia kwa kabitsita. Kwanza tulikuwa tunalalanga kwa Malujo. Zile za Jill. Kwa nini? Sijua kuna Mundes. Mundes kwa hiyo idhaa iko na sina riang ya do. Bado na nadhigiza ipatikani. Sana unaweza napata hiyo so 3 daily. Nalipa pale ndo dozi. Justaki kuleta kwa Moroko. Ikwe ni burden. Juroko wangu pia ana mapikini huku. Wengi. So hiyo time kilala kwa lodging ulikuwa na wife yako alikuwa na mtoi ama? Mtoi sasa ako kwao. Roko wake ndo alikuwa anamshughulikia. Which na give thanks ba. Juu pia amecheza party yake kiee. But sasa hiyo life nikakuwa nataka kukuwa responsible ndo pia nikuwe na mapikini wangu. Which sasa mapikini wangu wako huko kwa Moroko wa wife. Bado tuko na ka issue kiasi lakini najua tutaimada. Inshallah. Juu wenyewe watoi wangu napenda watoi wangu mbaya. Na kila kitu sasa ina do. Sahi. Unajua kila kitu na do nafikiria wale watoi. Na ile life nilipitia sitaki hao watoi wapitie. Unaona? Sasa mimi mwenyewe nilijikalisha tu meeting. Nikasema naweza make difference. Na mimi na hii difference na make na mimi na to make na watu pia. Hawa watu wetu watakamwa kijua yenyewe zingu wangu alikuwa mtu great. Unaona? Alikuwa mtu hivi. Ndio ni mauru, ndio anapiganga hizi lakini bado ako straight, ako focused. Anajua kitu ana target. Hiyo ndio ilikuwa nilijikalisha tu nikajiwekea nikasema juu yenyewe nilikuwa mauru mbaya. Na watu wote Gota City ni mauru. Tulikuwa mauru, ni ile tu tuliamua tujireform. Kila mtu reform hizi mboka zenye tunapiga tuwache. Juu shughuli tumezipiga nyingi mbaya lakini ni mtu tu aamue. Unaona? Wewe ndio ujiweke meeting uamue nataka kureform. Ni tei ndio inafanya na vurugananga, nafanya vitu za ufala. Sawa, siwezi iwacha lakini naweza ipungu. Naweza ikunyanga sato peke yake. Unapata? Ukikunywa sato utashtukia tu umeiacha. Ni mogoka na ikula siku moja. Ni mogoka na tire na ndio inafanya hivi. Yaani unazibalance mpaka wewe mwenyewe ndio uiache. Si ulazimishwe. Kuna yenye unatumia side. Unajua binadamu wako sangi kitu anatumia. Yako sangi. Iko. Hata wale wako sawa wanatumia. Iko kitu. Hata ile prescribed na daktari iko. Ni kitu. Inatumika ifanyike kitu kwa system. So after mmekaa Gota City pamoja mkaamua watu wataka kufanya some projects zinasaidia wasee. Kuna vitu mnadu mtaani. Sasa kakaa Gota City. Ndo hiyo group ikafomiwa Dotrace. Inaitwa Dotrace. Kuna charge hapo anaitwa Zabra, endo akakamna hiyo jina Dotrace. Napata. Si watu wakakaa ikakuwa Dotrace yenye inasimamia Dono, Tasia, Riverbank, Soweto and Embakasi.
yote. Mimi kwanza naitwa Bradley. Hapa mtaani wananiita Braza ama Zabra. Vile utapenda. Wengine wananiita Mwesh. Takuwa tu nafanya statistics and programming, niko KU. Niko 4th year. Nilikuwa nafanya graduate December, lakini corona imeleta taswishi. Lakini tunajua kwa gava hapo pia tunakaa. Sisi ndo brains behind Gota City. Gota City, Gota inamaanisha getting over trials and temptations in adulthood. Imagine ukiwa kijana ushafikisha 18 years na hauna msee wa kukusikiza. Sasa sisi ndio hiyo Gota, sisi ndio hao watu wanakusikiza. Hii ni shughuli yetu hii. Tisho kidai Bob Gekenge upromote drama vijana. Uni charge wangu, uni chair modo, uni Zabra coordinator hapo. Sasa Ido Trace venye tulikam up nayo ikakuwa Ido Trace inaweza saidia vijana mbaya. Inaweza okolea. Na si ati tuokole, juu pia si hatuna do, unaona, kama vijana. But tunataka tuokoleane na tuokole hao wengine. Unapata? Sasa ikakuwa tufungue ma projects. Tuanze hata na project kamoja. Kuna daraja fulani hapo. Hiyo daraja ikatuinulia. Tukafungua couch, tukafungua inaitwaje garbage collection. Tukaanza kuuza maji. Sasa hii bridge ndio G-breed dajo yani. Hapo hawezi dunda, ni strong mbaya. Ni strong. Hata hapa senke inapita. Senke ni pikipiki. Nduthi. Bridge kuna wase wengine wanasemaga huwa mnalipisha wase kupita hapo. Kulipisha tunalipisha. Lakini kuna watu watulipishi kawa watu hii mamadha wana ball, watu wako na inaitwaje shida ulemavu. Yaro vipi? Poa baba. Uko salama? Ngome ni moja. Tunaona walemavu, watu wazee, washosho hivi. Au sawa hawalipi. Na mnalipisha how much? Kinde 5 bob, unaona? Sasa hiyo do ndo inatumika kutengeneza hii bridge. Ndo watu waweze kupita. Juu without hii maji hawezi kama uruke upite. Mpaka tungoje gava malize pa. Sasa unaona pia gava hawakuona pia ni dhulma kwa watu tunapiga. Waliona tunasaidia community na bado si ndo security hapa. Ukadunda hapa, mavijana wanatoka mbio mbaya pale wanakuokolea. Ni bridge simkitengeneza once ni hivyo. Si once. Hilo sasa ikijaa, ikitoka Ngong sasa, Ngong kumenyesha, inafika huko. Inajaa kujaa, hii inaendanga. Ikishaenda mtoto kwanza apite. Pita baba. Ikienda imeenda. Tena lazima tena tubuy hizi materials tena tutengeneze. Inachukua inaenda nayo. Lakini si risky. Si risky. Tunatakinge precautions. Juu saa unaona saa hii maji iko sawa. Kuna saa maji ikiwa juu kiasi, level ikiwa juu, watu sawa piti. Na unajua ni shoti, mtu anaona balali pechwani hapa Nduthi huko, wacha piti hapa. Niache hiyo 10 bob niache vijana. Vijana inaingia kwa dot race sasa. Tunaiweka kwa dot race alafu mwenye labda kushift analipwa. So pande mnaweza mekanga ngapi? Dot race inapatanga punch per day. Alafu sasa wenye kushift wanakanjwa. Lakini tu ile punch ya dot race inakuwa iko fit. Kila day kuna wase different wako kwa shift. Ndio pia vijana wasidhulumike. Kila mtu nika chain. Nishaget. So unaona kwa hii projects si ati tulikuwa tunataka pia tufungue dot race, ikuwe ni dot race tu ati inafaa ikuwe ni kaka kampuni, unapata at least tuna give thanks venye pia watu wana giving thanks church, pia hii to give thanks ikuwe kitu something enye tunaweza simama. So umesikia nimetaja esto kadhaa hizi esto vijana tunaweza wa rehabilitate na mamboka wasikuwe idle mind. Unapata wasingie kwa hizo na unajua dondo kila kitu na Ikanairo lazima uishi na do. Mtu hawezi kudanganya ati unaweza ishi nje ulale, hata uishi hapa down ulale na usikule, lazima ukule na ni do. Unaona? Lazima uoge na ni do. Utaenda uogeroe, utaogaroe mpaka lini? Lazima pia unataka life change. Sasa hizo projects za hiyo kijana wako at least najua pale naweza get kachwani. Pale naweza get kaso, pale naweza get kaso 2. Ukikaa mkishikanisha ile budget yako itakushughulikia. Utakula, utalipa kakeja,
na utavaa. Unaona? As in through hizi projects at least crime imereduce huku. Crime huku sasa unaona hiyo kunyonga watu hakuna. Labda mtu mwingine atoke area nyingine na sasa ndio security. Tukikupata lazima tukulime. Na si ati tunakulima pia hizo tulidu, unaona? But si ati tunakulima ati si ni watiaji. Tunakulima juu wenyewe hii crime sisi tukikulima tunakudiscipline. Hatukulimi kukuua. Ni discipline. Tunajaribu kuonyesha juu hii mboka itakutuma juu gaga gaga. Gaga ina ma weaponry. Itakutuma. Hapo kwa gaga ndio nimepotea. Gava. Gava ni noma. Itakutuma walai kabisa. Kidogo tuko naye kidogo au. So kuna vijana wenye labda mmediscipline hiyo design na mkawaingiza kwa doctors. Na wamenyooka unapata. Na wakajua wenyewe. Unajua unaweza kama uchai kaso kajil. Hiyo do inakwanga uaganis juu utataka kuseri. Si urudi mtaani buda. Uaganis ni ufala, yani hiyo do ni ujinga sana, yani ni ya shetani. Utaisele, utaenda hizo happy hizo, unapata sasa gengeton hizo lifestyle wanaimba. Hizo ndo vitu ama youth wanataka kudu. Wanataka watei wacheze na Mama Maria, unaona? Hiyo do utaitumia useless. Mama Maria ni warembo. Yani Maria yani. Unajua Mama Yesu jo alikuwa ni Maria, ni Maria Virgin Mary. Yani alikuwa mrembo mbaya. Ndio maana hata alipata Yesu bila kuzigidhwa na Joseph. Unapata? Sasa tuna appreciate madem. Ndio maana tunaoita Mama Maria. Maria lies. Sawa, nimesikia. John ndo ametukari. Wametubeba na wanatubebea, unaona? Hao wenyewe tumewagi thanks. Na mbona mnawaitanga tena manyonyo? Si. Hao ni wenyewe wanawaita. Sisi tunawaita Mama Maria. Maria lies. Maria. Hapo sawa. Na sasa labda ukiangalia the kind of music siku hizi vijana wanafanya, wanakaa na a trend ya kukua a group. Alafu most of these groups zimekuwa associated na tuseme mambo ya wizi, drugs. Sasa ni impunity ni. Yani vitu za ghetto wanaangalia kama ghetto, nothing ghetto sasa hiyo sasa tena wanachafua riang ya ghetto, unajua? Hiyo sasa ndo anaweka mboto ingine. Watu wako na ile mentality ghetto ni life mbaya sana. Ghetto si life mbaya. Ni venye sisi hii music yenye tunakam nayo. Si nimekushow mpaka hizo mambo za group nini? Tunataka kujaribu kurehabilitate. Si lazima uimbe mashashola, uimbe mandogoyo, uimbie madwari, si lazima uimbie magwangi. Hizo ni gani? Magwangi ni wagondi. Mandogoyo ni matei. Pombe. Maisradu ni mahaga. Si lazima. Music ni art. Na nimekwambia mimi ni artist. Sawa? Music bora iko na flow, una make sense, iko na beat ngori, msee atatingisha kichwa. Sasa kama msanii unafaa kukuwa role model. Unapata? Unaleta message tifi. Unaweza imbia hiyo kishashola lakini usivute, usiitaje. Unapata? Yani usiionyeshe. Unaona? Juu si ati yaimbiwi. Hata Bob aliimbia, wasanii wa bigi wanaimbia. But si lazima uonyeshe kwa video yako iko explicit. Unakuwa creative, unakuwa na ile music yenu mnataka kuchange hiyo notion. Hiyo notion iko different. Sasa kuna video yako ilikuwa viral sana. Ulikuwa umekasirika, sijui nani alikuwa amekasirisha, shida ilikuwa gani? Hiyo video first of all nilikuwa naitoa juu ya hiyo anga. Na fact na ukweli. Ni Mbogi Genje walikuwa wameleta underation hapo. Sasa nilikuwa nasema kitu nasema juu si mimi walichai. Mimi kwanza walinichai sauti. Kitu ya kwanza kuchai ni kuiba. Sauti. Na kama nataka kila mtu anataka kuisikia iko kwa ngoma yao. Sawa, mimba na wakali wao. Wakarudi nikaona ile labda ilikuwa wanabambika juu pia sheng tu iko sawa. Sikukuwa na madhongo hiyo. Lakini walirudi wakachai machaji wangu, makaijin, mabro wangu, mistari naisikia kwa ngoma yao. Unapata? Naisikia. Hiyo ngoma hadi wa kurelease sasa. Nilisikia, unapata? Na hiyo ngoma machaji wangu walirecord na Tenje. Ni wasanii.
Sasa mimi niliwaambia ngajue nyenye ni wasanii, chukua tenje beat pili weka beat. Dema nikusikize. Juu pia nasikiza magoti. Unajua kama unasikiza wasanii wenye wanaimba na wenyewe mpaka sasa hivi wana sell. Na wanaimba kitu ina make sense. Utana huo msanii. Sasa hao wenye walicha hizo nikaona wako na ndare. Hiyo ni kutubeba ndogo. Na bado walikuwa wananipima. Kuna mwenye tu alikuwa ananipima kwa hiyo mbogi. Analeta ndare. Mwingine anaitwa DJ Austo. Huyo aliniambia Ikanairo stakana amani ati nitajua sijui ati kwanza ndauo yangu ataipiga moshe. Wewe kwanza hata una stay wapi wewe? Wewe hata uninauo, na kama unajinauo venye unajinauo monchoka ukuje ubanje hapa kwa ghetto tukusikize. Yaani unasema kama unajijua venye unajijua. Tokea hapa ghetto. Ukuje uongee tukusikie ukiwa hapa ghetto. Hapa ghetto. Acha kuongelelea kwa TV kwa TV ati unachocha. Ndio maana Stupid Boy akawaambia wacheni kutuimbia life yetu. Hii ni life yetu. Jamaa anastay hapa. Doni hapo. Balkoni yao akitoka hivi, view yenye anaona ni sisi. Ambapo ni kama sisi ndo ma-idol wake. Ana worship life yetu. Anaimba life yetu. Yeye anaishi ile life ya huko. Unaona? Sasa asikue fake. Akue mreal, aimbe kitu real. Na unajua pia ngoma tumetoa. Ngoma zao ni kujisifu na kujichocha. Sisi ngoma zenye tumeimba ni kuambia ukweli. Wasikie lyrics wajue na waambie ukweli. Mimi siambia sijichochi, nasema ukweli. Na hiyo message iliwafikia na kama wananao unaona? Hawako kuja kubanja huku. Walijaribu lakini wakapata sisi ndo mawagido hizi area. Ni mbaya. Mawagido ni madogi. Ndo madogi si ubweka hii area. Na walikuja wakajifanya kubweka tukatoa ile sauti nyingine. Ile sauti nyingine sasa ile ya sura mbaya ile walifanya nini? Walikuja kama hapa palisa mboka inapigwa. Wakapata mavijana wenye walikuwa mboka wakawalima. Alafu unajua kuna mapasa bai. Mapasa bai wakaibia mapasa bai na wakaacha. Sasa kwa hiyo tukaona hiyo ametubeba ndogo juu sisi hapa hatufanyi hivyo. Unaelewa? Si hatudu hivyo. Mbona hawa watoke huko wakuje wafanye? Ikabaki tutume. Sasa ni reinforcement raid. Ni kuenda kudiscipline. Si ni discipline master bado. Tuliwa discipline. Najua hawa hatukuwapata walibati. Na hata tukiwapata walikuwa kwa TV. Hata tukiwapata tuliona yenyewe au si worth it. Unaona tulishawalima tumeonyesha message hawezi rudi. Hawezi jaribu kuru. Sasa hiyo tayari wanajua hapa ni no go zone. Unaona? Lakini msha make peace. Peace bado. Peace mpaka wakuje tubanje. Hiyo lazima watu weke kwa table. Juu si mimi ndo walikosea walio wengi. Wamekosea watu wengi. Si mimi peke yangu. Malawama ni mingi na malawama ukiishi na lawama si TV. Lakini wewe umewasamehe. Mimi? Mbona ni wasamehe na wanajichocha? Siwezi wasamea. Mpaka tubanje, lazima tuongee. Ndio make peace. Ndio to make peace. Kama tubanji hakuna hapo ati tu. Waambie. Mkambanje kama mwezi banja. Na mnajua mkibanja lazima mbanje na mapesos. Juu wenyewe mlichai. Wananao. Na sasa mlitoa, when did you decide kutoa ngoma yenu ya kwanza? Ngoma sasa kuna hawa wasanii nimeimba nao. Walitoa ngoma. Na juu sasa ile mbogi ilitudea ikatuonyesha tuingie studio tutoe ngoma. Na wanatudea na wanakamkuiba lyrics. Si tukaona acha tuingie. Na juu mimi si msanii, mimi niko nyenye nyingi. Acha nionyeshe nyenye yangu pale inafika. Pale kwa booth. Tuchapane hiyo mistari. Si mnasema mko na hiyo talanta, tupigane nayo. Kama mjitambua. Ngumi ni jamu. Chorea mbwexi. Encourage mavijana wenye kusikiza sasa hivi. Mayut Mayut, Mamaria. Wote jo chezeni kaa nyinyi. Saa hii Kanairo ni mind game. Unaria una mind. Hapo tu. Mind jo. Mind alafu mnaweza tutafuta jo, ingieni kwenye Dotrice org hapo FB, chambua Gota City official iko inaitwaje YouTube.
Gota City bado iko IG. Chambua, angalia mboka ziko. Mboka ni kibir mbaya. Mboka ni kibir. Mimi nakwambia hata mtu anainua kidi anaweka pale, hiyo ni mboka. Kidini? Mawe. Mboka ni mboka. Na si ati mboka ni mboka. Mboka ni art. Juu hata ukiwa daktari ndio upige hiyo shughuli miaka yako yote, lazima utaipenda na utaifanya na roho yako. Hiyo ni art. Art ina come hivyo. Unafanya kitu na roho yako, unai-express. Kabisa. Na umesema ngumi ni? Ngumi ni jam. Chorea mbwegze. Mbwegze inamaanisha yani locked up. Unapata? Mbwegze inamaanisha locked up. Sasa unaichorea yani, juu kieka hivi unapata chain lazima hivi ndio unapeanga sunset. Hakuna venye utapiga mtu ngumi hivyo. Lazima urushe right na left. Ni jamo 1 2. Ndio wangu unaingia tu. Hakuna boxer anarushanga hivi hata taekwondo hata kung fu hata karate. Hakuna. Hivi uongo. Hiyo ni movie. Real ni hiyo. Kabisa. Ikamiende. Mimi nimenai sana bwana. Hapo biata mimi. Leo nimejifunza. Hapana. Nimekwambia bili jo. Kumbe karada. Ni real. Hautaki hiyo story. Ni jambo. Sasa shukrani bwana. Gola. Sasa mmeniambia, nimeambiwa nisijaribu kufanya hivi hapa. Siwezi.